Yani kaja ule kwa kuno mjini kana tutesa tu mizigo na uli alafu pesa zenyewe ngumu. Kemdo chaka tu mkeume kuko kuko jambiani kakata. Mwana chaka mjini na chaka mjini. Sasa kuja kuno tunahangaika tu ya vino nangia na makoba na uli. Angekuwa kanali ya samaki tu sasa uko kanaleti watu Hamisi Maiko, Azizi Maiko. Sasa kawa kuno katuhangaisha tu kuno mie mpaka nyulizie inakonekana mshamba. Yani shida vya ino, paka nafika kuno, metumia pesa kibao. Natizama mno pengine chaokota pesa pia sinaokota. Yo shida mjini ino, kila mtu kawana kako na maisha magumu. Naseka tuleta kuku kuno. Sijui kama njo mita ino, au siyo, njo ndiyo hii. No mno ndi momu bwana. No ndi momu. Yano mpige hodi. Shida zina. Na nusu saa vano tangu mfike. Nagonga jiwa ngo tu vano. Tangu mfike vano na nusu saa vano. Wakati uko. Inonjo shida nzo kwa hivu miesi zebu. Mkwambi uolegwe uko. Kwa nini kwa nini kuna kuja bila taarifa? Enja kwetu mbane. Ngila zamno katigila kwa mbane yu hali ya hewa sinzu. Mie kuna enja kwetu na we kuhole. Kwa tina mie sinji ya tembea. Takama kuja nyumba niya kutu wapi. Hakunaja kuhibu wafi ya tu. Hakunakubu. Hodi. Na we huja chakula la mika tu. Mika kisa kumepoa kumbenga bado. Kwa hivya kunjoele ya. Sisa magayo nchoko sana sasa. Nkaribisha gankaye ncho cha muhimu. Mana mena la mika mana hivyo vitendo kuna viku. Baka mwenye kukule kwa jambi ya niyani wa singe tukuta. Chukule lazimisha. Hai karibu ukaende. Nchoko sana. Unu mkubandu ya wapi? Leto. Mana sinabegi mjesi. Yes, achaka mambo mensi. Na we mambo mkini kuna tutende ya. Nchoko we. Mana nga binafsi kitako sinakigoma wano. Nataja vivi. Na jichanua ya vile kwangu. Za safari. Safari oda. Sijui kuno mnendele aje. Salamu lillahi hatujambo. Na rafiki yangu na wehe. Ambaye vile huli mtu mkubwa kwa kuja bila taarifa. Taarifa mambo ya kale. Namba yangu kunayo babu. Simu. Ilo salio sina. Pesa zote hongo. Njo nitaka nikuambie. Kwa hivyo kuna pesa, kuna honga huko.